Na mtazamaji, karibu tena katika Keten leo weekend, na sio katika sehemu yetu ya Mwanamke Ngangari ambayo tunaangazia wanawake ambao wanafanya vyema katika jamii. Na hilo basi, nimepata bahati ama fursa ya kuwa naye mtangazaji wa Radio Maisha wa kipindi cha Drive. Tina Koroso, karibu katika studio zetu. Tunakusikia mara nyingi ukipamba hewa zetu. Wengine hawajakuona kwa sura, angalau leo wameweza kuona. Hebu wasalimie kwa kamera yangu ya kwanza mashabiki wako. Oh my goodness. Haya, mimi ndio Tina. Kama ulikuwa unataka kujua sauti inaendanaje vipi na sura, hii ndio sura sasa. Ndio sura. Ndio sura yenyewe. Ndio unge la mrembo lakini. Na mkaribu. Na moja kwa moja Tina, unajua tutakusikia kwenye redio. Umeshamiri, wacheka. Mtu asema maisha ya Tina yako sawa sawa. Pengine tuelezee maisha yako sawa. Umeolewa, uliolewa, alafu kupata talaka. Tuelezee maisha yako ya ndoa yalikuwaje. Unajua mara nyingi watu tunaingia kwenye ndoa bila kujua. Wachache wanakuwa wanajua kwamba ndoa iko vipi. Wachache wanakuwa wanaelewa kwamba watakutana na vitu gani. Lakini kwa upande wangu mimi nimeingia kwenye ndoa, yes, nimetoka familia yangu, babangu na mamangu wameoana kwa 30 plus years. Wadogo zangu wengine wameolewa. Lakini ilikuwa tofauti kwa upande wangu. And I think tofauti yenyewe ilikuwa ni kwamba tulikuwa tumekutana watu wawili tumetoka kwenye background tofauti. Yeah, background ya malezi, background ya dini pia ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo mkikutana vijana mnadanganyana na mambo mengi. Lakini ukweli at the end of the day unakuja. Unaelewa, uwezi kuficha. Utajificha ule mwezi unamtongoza mtoto wa kike nini, anakupenda ndio wewe. Ukishamwoa watu kila kitu kina change. Everything changes. Na ulipolewa yapi yalibadilika? Uliyapata yale ambayo ulikuwa unatazamia katika maisha ya ndoa kama vile ulivyoona kati ya babako na mamako? Manaisha, labda nikwambie kwamba wanawake wanapitia mambo mengi sana kwenye ndoa. Na jambo la kwanza ni ile tu kwamba mtu kukuheshimu na kukuchukulia vile ulivyo, wewe kama wewe. Na mtu kukuenzi kwamba vile ambavyo mlikuwa mnapendana, aendelee kukuchukulia vile. Unaelewa? Na baadhi, siwezi kusema wanaume wote wako sawa. Baadhi ya wanaume wanakuwa na confidence ndogo sana. Hawajiamini. Kwa hiyo unakuta ameoa mwanamke ambaye yeye amejikamilisha na anajiamini vile alivyo, anakuwa anaogopa. Kwa hiyo vitu ambavyo anakuwa anavifanya ni vitu kidogo fani. Na tatizo hilo la kutojiamini hasa kwa wanaume liliathiri vipi uhusiano wako na mumeo siku hizo? Abuse. Abuse, tunaongelea verbal abuse, tunaongelea physical abuse. Hiyo ndio athari ambayo nilikutana nazo mimi. Na unakuta at that stage wengi wanawake tunasema mimi never. Mwanamume anikuse, anipige, never. Lakini ikikuta unakuwa in shock kwamba ai, imetokea kwangu mimi. What? Unaona? Hasa unakuwa na maswali, lakini maswali unakuwa unajiuliza, miaka inazidi kwenda na mambo yanazidi kuongezeka. Tupe mfano wa kisa kimoja ambacho kila siku kifikiria kinakutia wasiwasi, pengine pia machozi kutoka katika dhuluma hizo ambazo unazipitia katika mikononi na ule huyo mume aliyokuwa amekoa. Nakumbuka siku moja kuna mwenzangu mmoja alikuwa amepata msiba. Alifiwa, mume wake alifiwa na mama. And na ndio kipindi hicho mimi tu ndio nimeanza sasa kufanya kazi, kwa sababu nilikuwa sifanyi kazi na yeye ilikuwa ni issue kidogo. Then nimetoka kazini nikapita 5 minutes kwenda kumpa pole. Sasa ile katika kupita nikaenda nyumbani, akaja. Vipi za kazi? Ulienda wapi leo? Unajua maswali. Naambia nimetoka job nikaja nyumbani na nini basi. Mara anapiga simu. Oh, Tina alipita, alitupa pole ya kukaa dakika 5 kakimbia. Kamaliza na simu, niko na wanangu sitting room. Kitu cha kwanza tu. Ngumi. Mbele ya watoto. Mbele ya watoto. Like serious. Na kwa muda gani visa hivyo viliendelea? Na mbona wakubali uketi kwa zaidi ya miaka 5 katika hali hiyo? Unajua Manaisha, ukiingia kwenye ndoa na watoto wakianza kuhusika, ni kitu kingine tofauti. Si tena nyinyi wawili, kuna watoto. Na wanasema maji ukishayavulia nguo sharti uyaoge. Nilishayavulia nguo, ilibidi niyaoge. Niangalie sasa kwamba what's the way forward. Siwezi kwamba niwatoe watoto nikawalee bila baba. Unanielewa? So kwa upande wangu mimi, uliona heri uvumilie ukitumai kwamba siku moja atakwisha. You know,
itabadilika na things will be better, tutalea watoto, tutajenga familia, you know, na life, labda na mimi nitaweza kupata ndoto ya kukaa kwenye ndoa kwa miaka 30, 40, 50. Kwa sasa hauko na watoto wako, wako na baba yao. Waje makosa mengi wasana wanafikiria kwamba kina mama nikitoka nitatoka na watoto wangu. Kile mara nyingi watoto usaidia na baba, imekuathiri vipi wewe tena kwa mbali na watoto wako? Siku ambayo aliwachukua wanangu nilikuwa nao, akaja siku moja akawachukua, and ilikuwa ndio mara ya mwisho kwa mimi kukaa nao. Na nakumbuka hiyo siku very clearly, I almost, yani ni nusu nichanganyikiwa akili. Yani to the extent kwamba mtu unataka uvue nguo uanze kukimbia kama kichaa. Unajua connection na walikuwa ni wadogo, bado ni wadogo mpaka leo. Na kwa upande wangu mimi ilinichanganya sana akili. Kumalizia funzo, lesson learned. Wanako wengine kule nje kwako, utawapatia mawaidha gani ambao umejifunza kutokana na uhusiano huo, na vipi umeweza kusimama tena na kuwa tena Koroso vile ulivyo hii leo bila kuathirika kimaisha? Mimi nasema hivi, ndoa ni ya watu wawili. Lakini ikihusisha watoto, then si watu wawili tena. Na si nyinyi, ni wale watoto ambao mmewaleta katika hii dunia. Na kwa upande wangu nipenda kusema tu kwamba kama wewe ni mwanamke au mwanamme na umeachana na mwenzako na humruhusu mwenzako kuwa na watoto au kukaa na watoto, shame on you. Kwa sababu no one, hakuna mtu mwenye hiyo haki. Na kama wewe ni mwanamke na unafikiria kwamba nikiondoka nitaondoka na wanangu atajipanga, shame on you. Kwa sababu you are being selfish, unajifikiria wewe na hufikiri watoto wako. Mimi nasema ukiingia kwenye ndoa jua kwamba kuna circumstances nyingi sana. Si kikitokea kitu kidogo naondoka. Yani itokee kwamba sasa huyu mtu kusema ukweli anaweza kamalizia sasa ndoa na kuua, then nenda. Lakini swala la watoto, don't be selfish. Mtoto si wa mtu mmoja, mlihusika wawili kuwatengeneza. It's for two people. Kwa hiyo tafuteni njia ya kuweka tofauti zenu pembeni, mkae wawili mfikirie jinsi ya kuwalea watoto, kitu kiwe balance, wampate baba na wampate mama. Tina, ningependa kuendelea mjadala huu lakini muda umenipa kisogo. Lakini shukrani vile vile kuweza kuzungumza nasi na kushare story yako hiyo. Nikitumai kwamba basi wanawake pale nje wameweza kujifunza, wasingojee mpaka uchelewe zaidi. Kama ishara hazikuruhusu, nenda. Vile vile kumbuka kuna watoto, lakini ingawa vuta nikuvute ipo, tafuta suluhu na mumeo na watoto wako ikiwezekana, ili vile vile wote wapate ulezi wa baba na mama. Narudi kwa muda usio kwa mrefu basi na taarifa za sporti. Endelea kwa nasi.